This guy did not have any singlest greatest vow on the ground that could attract you even to his camp. Unaendaga kuvutia mtu hata kura zifike hapa Kenya. Kama unaonaga mpaka pastors wanakuwa swayed. Sisi ni wachungaji lakini tunaanza kuwa wiper. Tuko hivi. Tunarudi. At least me and my wife, we are the only guys who stood during elections. Mimi, we never voted, she knows. We stand here even when the pressure was there still to vote for his tribesmen. Hata leo Uhuru kwani anasaidia wao nini? Si tuko nao hapa. Uhuru adaje tulete sukari hata 1 kilo seriously. Ndirangu. Uhuru amewahi kutembelea kule Jasho? Eh? Unamwona kwa TV? Jackson huyo anahangaika na ODM. I mean, hata ukiulizwa ujui. You are swayed. Watu wanakaa kwa jua kali wanapigwa jua. Ukiwauliza ni nini? A vow. Sema a vow. As I say, a vow. The Bible says, and they subdued before the children of Israel. Let's go to the next verse. What did the man do? Let's read the next verse. We close. And she was what? Ukiona mahali watu wanatoaga masadaka kwa devil worshipers, they are favorites. They don't give. Wangekuwa wanatoaga mtu yote mzendubi. Ungekuwa kukua donated zamani kama sadaka tu ya kuteketeza. Marafiki zako wale madevil worshipers. Wanauliza, Unaona vile unatoaga sadaka ovyo ovyo. But they insist you must give what? The best. You give what? I say you give the favorite and... Si hivi hivi. Maandiko nasema Jephtha mtoto wake akakuja dancing. Beside her, he had neither a son nor the victory the man had. Who was he going to share with? I'm asking the question. The victory that Jephtha had. Leo hii kuna watu wameenda the high level. Unasikia mtu anaenda, his manhood is taken permanently, he will never give birth to a child. Mtu hawezi toa uzaa mtoto. Hawezi. Lakini unaambiwa ati, ai, huyo mtu ni tajiri, akona pesa mingi, lakini ana? Hiyo story mnaisikiaga mahali? Nauliza, mnaisikiaga mahali? Aya, kama alizaa kwa makosa, watoto ni mazuzu. Watoto nini? Ai, watoto nini? Nilienda Kitale kuhubiri nikapata mzee mmoja tajiri sana, very rich old man. Nikaambiwa huyo mzee amezaa watoto mawazimu wengi. Ako na watoto mawazimu wengi sana. Ati huyo mzee ako na wanawake kama 5. But every woman, listen to this. This is what was sustaining also the leadership of Manasseh. Alipokuwa kiongozi, alianza kukatakata na kuchoma watu katika watoto kwanza. So ndio wanasema katika historia kwamba Solomon when he was giving birth, ni wana wafundisha hapa the other day gambia, the only known children of Solomon, as much as he had over 1,000 wives, were 3. 2 daughters and 1 son. They were 3. But the only known, wanasema, as much as Solomon had so many women they were giving birth, so the kids wakiwa infants wanaekwa kwa moto wanachomeka, and then the men became wealthy. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Any vow. Let's read the last verse and then we close. Deuteronomy chapter 23:21-23. Kindly. Let's read and we close. Very fast. Very fast. Deuteronomy. 1, 2, 3. Let's go. Read it loudly. And the Lord will do what? I said, the Lord will do what? I said, the Lord will do what? Naona sasa kuna wengine hawa pale wamepagawa.
simtoke kwa hiyo kitu mara moja. Nini? Moses, ndio sababu unakujaji kugarisa maombi, umepagawa mwanzo wewe sana. You don't appear church, unakujaga tu once kwa kujisikia. Clofas ulienda hivi na wewe ndio ulikuwa kwa nini? Iki kushinda unatuambia tu. Ataki watu ambao hawajameka agano na Mungu ya kutumikia Mungu, unatumikia dansi, unaenda una dansi usiku mahali unakanisa Sunday asubuhi. Hiyo maneno hatutaki. Watu wanakutananga hapa every Saturday kutrain, kupanga, kujua jinsi ya haya kusimama kwa miguu yao ndio hawa wametumika. Tusomee Steve, tusomee hiyo translation yako. Deuteronomy 23:21-23. Simama. Simama kila mtu, simama, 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 simama. Quickly stand up on your feet. Stand up on your feet. Let's read that scripture quickly. Deuteronomy 23 verse 21-23. Quickly. Sawa. Mzee Ndubi na Yesu baya kuwe uko na macho yako. Yani hata mjue Deuteronomy iko wapi? My friend, ukajua wapi? When you make a vow to the Lord your God, you shall not delay to pay. Aha. Sema, you make a vow. You know what? You may fear to make a vow, but at the same time, you may also as well lose. Amen? Because battles, my brother, are also made. Battles. Unasikia watu wameanza kuuliza kura. Watu wanapiga kura. Watu wanapiga siasa. Unasikia watu wanatafuta kazi. Unasikia kila kitu wanatona wana lobby. Unafikiria kulobby wana lobby for free without money? Do they lobby without money? See, ati, you're not Jackson today, you are given to be a managing director of NSSF in Kenya. You cannot manage it. Sitting in that office, given the structure, and I'm the managers and deal with them. Not that you cannot manage it, brother. See, Ukora, those guys, they have gone to, they said some ranks are reserved for brotherhood clubs. You cannot easily access it. Where si amuka asubuhi unajikuta in a why do you think when they say in a club you can be there? Of course, na unasikia kuna internal. Ndio Yesu akastoa mfano akasema, na siri ya ufalme, siri ya nini? Imefichwa kwa wa mataifa. Na kila mahali kwa biashara ni ufalme. Ni nini? Siasa ni nini? Football? Ni wanaambia, don't think ati World Cup ikichezwa, wale wenye World Cup hawajuagi nani atawin. Hapa tunafanyiwanga mazoezi ya watch, and all of us we are dying supporting. Tunasema ilikuwa by whisker. How can the African footballers perform best in Europe in the Premier League, but when it comes to the World Cup they fail? What happens? Whether you are an ardent follower of football, why? What happens? They perform so well in Premier League, but ikikuja kwa World Cup Africa, after Cameroon ilifika quarter final. Was it a quarter final ama semi? 1990s. Semi. Quarter final. It was a quarter final. Tukafurahi Africa, tukafurahi, tukafanya holidays. Ni kweli? Ama? Eh? Si ati wako na njaa.
Just take a time and ask God, how do you want me to pray, God? Change your prayer life. Change your way you pray. Change the way you want God to do it. Lift up your hand and just worship the Lord for a minute. Tell God, open my eyes. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. Open my eyes, Lord. I want to change the level of prayer. I want to change the way I pray. I want to change the way I pray for my children. The way I pray for my job. The way I pray for my office. The way I pray for my business. The way I pray for anything that I do. Open your mouth and say, talk to him. Make a vow before the Lord and you know, this is how I can be able to fight every battle that I'm fighting. Just open your mouth and speak to him. Speak to the Lord. Speak to him. Nena pamoja na Bwana mwambie Bwana niko mbele zako unanijua vyema Bwana unajua moyo wangu unajua watoto wangu unajua vyote ninayofanya katika jina la Yesu mwambie Bwana ninataka unisaidie nataka nikujue nataka nikufahamu nataka nikuelewe nataka nikujue nataka nikujue nikufahamu Bwana nafsi yangu ya tamani nataka nikujue baba nataka nikujue mwambie bwana nikufahamu bwana mwambie bwana nafsi yangu ya tamani baba nataka nikujue mwambie bwana nataka nikujue mwambie bwana Mwambie baba nataka baba nikujue Mwambie Yesu nimefahamu Bwana Mwambie Yesu nataka nikujue Mwambie Yesu nikujue Mwambie baba Mwambie nafsi yangu baba nataka baba nikujue ningetaka baba yangu baba yangu ya tamani yeshamere nataka nikujue nataka baba yetu nikujue nataka baba yangu Nikufahamu baba yangu Nikufahamu baba yangu Nataka Yesu Nikujue Mwambie Nikufahamu Bwana Nikufahamu baba yangu Nataka Nikujue Nataka leo baba yangu Nataka nikujue baba Mwambie Yesu Nataka nikujue Nataka leo Yesu Mwambie Yesu Nikufahamu Yesu Nafsi yangu baba Nikujue Nataka Yesu Nikujue Nataka baba yangu Nakufahamu Yesu Nafsi yangu baba Nataka Nikujue Nataka Yesu Nikujue Nataka nalo baba Nikufahamu Yesu Nafsi yangu baba yangu Tuimbe tena kwa sauti Mwambie Bwana Nikufahamu Yesu Yesu baba yangu Mwambie Yesu Nikujue Nataka baba yangu
Bwana na nikufahamu Yesu yatamani asante tunataka kujua Yesu tunataka leo kujua tunataka tena Yesu nakufahamu Yesu inua mikono zako mwambie Bwana nataka unifahamu Bwana nifahamu nyumba yangu ufahamu kazi zangu dali ya vita tunaopigana Bwana maisha yote yanayopigana Bwana the battles are here God the battles are here Jehovah the battles are here King of Glory the battles are everywhere Jehovah the battles are fought everywhere in the mighty name of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ the battles are fought everywhere Jehovah and I pray in the name of Jesus Christ you shall give us opportunity that every battle that has advanced against our life every battle that has advanced against our children every battle that advanced against our businesses every battle that advanced against our health every battle that advanced against our Jehovah in the mighty name of Jesus Christ that I pray in the name of Jehovah you shall give us opportunity you shall give us the ability we shall stand before you God we shall stand before you Jehovah we shall stand before you King of Glory we shall stand before you Master we shall stand before you God every battle of our life every battle of our children every battle of my father every battle of my father every battle of Jehovah God every battle of my God every battle of my father every battle of my King of Glory every battle that God we are going through every battle Jehovah King of Glory every battle that God we go through every battle my father we have gone through to raise our children in our marriages in our jobs in our country in our nation in our county the battles that God we have gone through the battles of God we have gone through I pray in the name of Jesus Christ in the mighty name of Jesus Christ I pray Jehovah God every battle of our life every battle of my father every battle King of Glory every battle King of Kings I pray that the God give us the advancement spirit give us the ability to advance give us the ability to fight give us the ability to fight everything Jehovah God in our marriages in our children in our jobs in the name of Jesus Christ I pray in the name of my father in my father the God of heaven the King of Glory the King of battles the Lord who fights the battles the Lord who fights the battles the Lord who gives us the battle the God that will give us the battle to fight okay give us the ability give us the ability give us the ability give us the advancement give us the ability give us the advancement give us the ability give us the advancement give us the ability every personal call every battle Jehovah people going through sicknesses and diseases prophets in their houses prophets in their tribes prophets everywhere every precious of my father people fighting it oh God that I pray in the name of Jesus Christ give us the ability call give us the ability Messiah give us the ability King of Glory give us the ability my God and I pray tonight oh God this day Jehovah God give us the ability that every battle that we have gone through every battle we have fought every battle we have fought every battle we have fought every battle every battle every battle every battle every battle in the name of Jesus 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 every battle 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 my father every battle every battle preacher battle check battle ministry battle every witchcraft every satanic agent every enemy every demonic every satanic agent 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 every battle that the enemy rises against us in the name of Jesus Christ every battle
I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. I pray in the name of Jesus. Give us the ability. Give us the ability. Give us the ability. Baba, to pose. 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 To tunayopitia maishani mwetu, tunakuomba uwezo, tunakuomba neema, tunakuomba neema, tunakuomba neema, tunakuomba neema, Yesu tunakuomba neema, Yesu tunakuomba neema, Yesu tunakuomba neema, tupe neema, tupe neema. Baada vita ni vikali, vita ni vikali, lakini tunajua wewe tu Bwana unashindania watu wako, wewe ndio unawashindania, wewe ndio unawashindania. In the name of Jesus, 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 Arakeseketa, Amekeseketa. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. I hear some people in our midst. Listen to me. There are people in our midst, including us even as a church. There are different battles we are going through. But I want to give you the good news that the God of battle is in the house to fight your battles. Yes. Amen. I say the God of battles is in the house to fight your battles. Yes. Amen. I say